Na tungetaka former Prime Minister kushukuru babako marehemu Jaramogi. Kwa sababu he spoke about land grabbing from our Mau land. Na akaumizwa kwa kuongea juu ya mashamba ya Mau Mau. Tungetaka kukuomba kwa heshima waziri mkuu wa zamani. Ukitetea wa Kenya kwa mambo zingine zote vile naendelea. Tunataka kusikia pia utetee hao watu warudishiwe mashamba yao na wale walichukua na buda wajua warudishie hao mashamba yao. Katibu wa Dwaitu. Ndiyato tetele. Nguda Mau Mau yo iruo ere ya gathwariga. Na yo Mau igathiko tuvuli twa muige. Kogwo wale wanasema ati serikali inunue mashamba ni sawa. Lakini mashamba ya Mau Mau iko. Na inajulikana pahali iko. Si wale wako nayo warudisha hata kama ni nusu. Na tutetee hiyo. Even as we ask the government to look for money to buy land for Mau Mau. The land for Mau Mau is known where it is. Those who took this land, they can be considerate and give us at least half of that land. And it is enough for the Mau Mau. Hiyo shamba ni kubwa, inaweza tosha hawa na watoto yao. Your Excellency, kwa sababu, we feel bad. We feel bad. We feel cheated. And we feel misused. Because our parents were buried having gotten nothing. Yet the collaborators and the home guards continue to enjoy everything the Mau Mau people fought for.